Yes sir. Bwana, na hii ni baada ya muda mrefu kidogo, baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu, na pia kwa muda mrefu kidogo, nimeona nilete mashine ya kwetu tena, mashine bomba, kitu safi kabisa, ni Kill the Japanese na Mr. Burudani mitamboni kama kwa tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, hapa ni episode ya 15 na Mr. Burudani mitamboni kama kwa tukizidi kabisa kusonga mbele, tuzidi kuchana mawimbi katika kitu safi kabisa, mashine bomba. Wanaita nani muuaji? Bwana, wanaita Kill the Japanese. Nimezoea nani muuaji. Hii hapa ni Kill the Japanese. Wana baada ya watu wengi sana kunifuata na kuniomba tuendeleze muendelezo au tuimalizie kitu hichi. Na mimi niko na sina budi kwa kuwa mmetaka. Na mimi naletea kile kitu mnachokitaka, kwa kuwa mmeitaka hii tumalize. Basi hakuna budi niko na niwaletee nyinyi shabiki zangu. Bwana, hii hapa wanaita Kill the Japanese na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Tukizidi kabisa kusonga mbele. Kumbuka hapa ni episode ya 15 mitamboni kama kawaida. Namba zangu ni zile zile. Jumlisha 181520437. Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani, the Jolly Voice. Bwana, tukizidi kabisa kusonga mbele, tuende moja kwa moja tukaanza episode yetu ya 15. Pale pale tulipoishia, basi ndipo tutakapokwenda kuanzia katika kitu safi kabisa, mashine bomba wanaita Kill the Japanese. Bwana, ya kwetu hii hapa episode ya 15. Bwana, basi tuanzie pale pale tulipoishia. Basi Tielon aliwaita ndani wapate kuweza kupata msosi kidogo. Kwa maana ni wageni wote wamekuja hapa, wamekutana. Roho kasema ni kama karma hivi lo wakutanisha wote kwa pamoja. Basi libidi waingie ndani pia wajadili. 我们游击队对你们黑龙山寨多有得罪。 Kumbuka hapo hapo katika milima ya Tielon, binti litaka mshukuru Heilong kwa yote ambao ameyafanya na pia kwa kuwakaribisha nyumbani kwao kwa amani bila shida yote ile. 我对你这个人其实 ambia vipi, pia kuna chingine kitu ambacho nataka nikwambia. Sababu binti ni muongeaji bala. 你看他 Jamaa kamuuliza ni nini? 这打鬼子， ambia unaona sasa hivi tu. 这方圆几 Hao watu walikuwa ni wengi sana, mashetani ambao walikuwa wanatuvamia hapa. Unaonaje kama tutajiunga wote na kwenda chini ya mlima na kuwapiga huko tuwabutue? Ambia inatosha. Binti ni muongeaji sana. Anaongea binti kishenzi yani. I say. 什么啊？ ambia vipi, kwani kuna shida gani? Anaambia ndivyo hivyo kabisa. 中江 ambia tukiungana. Alafu ambia basi natosha, mtupate kwanza msosi bwana. Mbona unaongea? Jamani kama hataki hivyo. 江身边 Sasa binti anajaribu kumshawishi watoke wote waende chini ya mlima wakapambane vita na Wajapani. Unaona? Anajaribu kumshauri Tielon 对宋江， waondoke wote huku milimani katika milima ya Heilong. 你难道不 Waondoke wote waelekee moja kwa moja kule ili kupambana na mashetani wa Japani. 李逵？ Bwana, 好不好？来来来， basi baada yote ilibidi kwanza wapate msosi na pia kuzungumza. 你看这今天天挺好的。 ambia sasa hivi tu wote tumekuwa kama ndugu sasa hivi. 我有个情， ambia unaonaje kama tutaungana tuungane tuwe mandugu tuwe kama makaka hivi. 我跟你结为兄弟。可你是…… 哎，你什么意思啊？你是不是看不起我是个女人呢？ Binti alilikomandi, alitaka waungane, Ni. yani wawe mandugu, waunge undugu hapa hapa. 桃园三结义怎么样？走，桃园三结义去。哎，等等，不对，这桃园三结义3个人，可咱们就2个人。 Kamcheki jamaa wako. 小李子啊， Liven, Aje. ni champion. Iko- Ambia unaonaje mpango huu nilopanga sasa hivi? Jamaa kamuuliza, kwani ni kitu gani hicho? 领导就感 Ambia kwani unanisikiliza nikiwa naongea hapo wakati yote? 跟铁龙兄 Ambia tunataka tuunge undugu, tuwe ndugu sote hapa. 龙兄弟， Kumanja tubidi tuunge undugu, si ndio hivyo Tielon? 哎，走吧。 Ambia bila shaka, kwa nini? Tuondoke eti. Basi libidi watoke katika maeneo ya nje, waunge undugu, wawe mandugu. Unaona? Iletwa pombe. Hiyo ni likwaya, ililetwa likwaya ili wapate kuweza kunywa na kuunga undugu hapa. Binti ndo kama mpatanishaji hapa. 小李子，你这 Ambia
Li Champion. 你就是茅坑里。 Vipi eti unakuwa kama hivi? Inabidi uwe gentle eti uwe kidogo mwenye roho mzuri eti. Yaani兄弟， Naambia nyinyi wawili fanyeni hivyo, mimi sipo bwana. 学他去吧，咱俩结拜。 Jamaa kumbuka huyu yeye ni askari kutokea katika kikundi cha Gomintan. Ambao Gomintan ni askari kabisa. Ambao wapatanaji kabisa na mabanditi. Kwa maana hiyo jamaa wako alikuwa ni ngumu kidogo kwa yeye kupata kuweza kushirikiana na watu hawa. Basi ilibidi wale kiapo na kuunga undugu pale pale. 今日和铁龙结为兄弟，虽非亲骨肉，但比骨肉亲。从此以后，有福同享，有难同当，有鬼子一起打。 Basi binti alikula kiapo. Pusho. Kuanzia sasa nilikuja katika mlima wa Tielon. 同年同 Basi tumeamua kuunga undugu, mimi na ndugu zangu, na kuanzia leo tutakuwa na undugu. Ama kutakuwa kuna yote yule ambaye atakuwa na shida, basi tutakuwa tukienda na kutoa msaada. 有违背。 Dragon alikuwa kicheki, Wolf alikuwa kicheki. Kaka wa pili huyo. 我铁龙今日 Ambia mimi Tielon, kuanzia sasa na baadaye 老七 nakubali kuwa ndugu na pia kuungana na Zichon. 有鬼子一起打， Basi jamaa wako na pia aliunga kiapo 小头 na wakahapa kuwa ndugu, ama kutoka kuna kitu chote kile 就 basi watamuita atoe msaada. Binti alijaribu kumshauri washuke wote mlimani waondoke kule, lakini ilikuwa ni ngumu kwa mamba akukubali hivyo. Lakini kitu cha muhimu ambacho alikifanya ilikuwa ni kuunga undugu wao. 那你还记得昨天晚上我跟你说的第3件事吗？ 第三件事，你说吧，只要 Naambia ni sawa tu, usijali. 尽全力。 Kama kuna msaada wote ule, mimi nipo. 什么事儿？ 嗯，我让你这些兄弟都加入到我的游击队里来，以后咱们一起打鬼子。 这个 铁龙兄弟，那么这个 Naambia Tielon, kwani unaonekana kama ni ngumu kiasi hicho? 我这山上 Naambia ni kwamba tu mimi nimeishi hapa kwa muda mrefu, kwa maana hiyo itakuwa ni ngumu kidogo mimi kukuongoza huko. 那个山上， Lakini kama kutoka kuna chochote kile ambacho tunahitaji, itakuwa ni rahisi pia kama utaniita. Nitakuja kutoa msaada, lakini sio kushuka milimani. 你先别急吧。 Naambia usijali, mimi nipo. 行，那 Basi sawa, basi wakati umeongea ni sawa tu, ni sawa. Naambia usijali hata hivyo pia. 这鬼子是你 Binti mpango wake umefeli. 原来的大好人， Kumbuka binti aliachiwa usia na mheshimiwa ambaye yeye alikuwa ni mkuu wa vikundi hivi vya makomunisti ambao walikuwa ni ma freedom fighters. Jina lake kidogo limenipotela, nikikumbuka jina lake basi tutaeleweshana vizuri. Binti aliochua usia ya kwamba atengeneze kikosi ambacho kitahakikisha kwamba wanapambana na Wajapani na kuipata haki yao. Nadhani umenipata vizuri. Aliachiwa usia na kuambiwa ya kwamba atengeneze kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi kipya na pia chenye nguvu, ambao kikosi hicho kitatumika kwa ajili ya kuteketeza Wajapani. Bwana. Basi naweza nikasema tu ulikuwa ni mwanzo wa binti kuanza kufanya vitu hivyo. Lakini ndio hivyo tena. Jamaa wako amerefuse, amekataa kuondoka naye. Yeye anataka kuwa mkuu katika eneo lake bwana. Basi ilibidi waendelee kupata msosi kama kawaida. Bwana Minjemba anaendelea kula msosi balaa. Wanaambia na ufakamia balaa. Sasa alimuita Mr. Kiduku huyu. Alitumwa kidogo. Naambua yeye ndo mtoto wa kike hapo, lakini utafikiri kama ni mwanaume vile. Aisa. Anaongea kuliko mdomo wake. Basi letwa pombe. Hii ni special kwa ajili ya mheshimiwa. Ambia kwa kuwa mko hapa nyote na kwa tayari tu tuma ndugu, basi kuna kidogo hichi hapa ambacho nimekuletea, unaweza ukafungua hapa. Ilikuwa ni pesa kidogo ambayo letwa hapa. Ambia wewe Goldie. 都晚上，都晚上。以后咱们就是一家人了。 Binti alivyokuwa mshamba si akataka hakikisha. 给这客气。 Yenyewe hii eti. Bila shaka. 兄弟， Ambia Telon. 哪来的金子啊？ Kwa nini umenipa hii? 该不会 Kwani mimi nilikuomba unikabidhi? Ambia sijamaanisha vibaya. Ni kwamba tu ni kama kuna chochote kile ambacho kitatokea, basi itakusaidia hii huko, si ndio hivyo ndugu zangu? Ambia ndio, bila shaka. Sijamaanisha chochote, lakini itakusaidia kwa yani 这策 kwa nyakati ambazo utakuwa na shida, itapata kuweza kutoa msaada, itakusaidia hii. 来，兄弟们，喝了，干了啊！ 兄弟，不瞒你说，这大黄鱼是从鬼子
身上抢来的。好，这小鬼子可能是从大老板，我们把这金子拿回来，这叫经常上我们山上来。这意思叫什么？咱们有钱。叫什么？Ambia vipi nilikuwa nataka niseme nini? Nilikuwa nataka niseme nini? Ndio. Basi kabinti ni kama kakicha hivi la kanachekesha sana. Binti anafurahisha hata mwenyewe nimempenda sana. Basi alizikusanya zile goldi na binti anaweka goldi kwenye mfuko wa bastola sasa. Basi ikabidi uendelee kupata msosi. Ikabidi uendelee kubinya msosi. Bwana, nichukue nafasi hii pia na fursa hii kuwashukuru wote ambao mlikuwa na mimi toka tulipoanza season hii, kwa maana imechukua muda mrefu sana mpaka sasa bado hujafika final, lakini kwa uhakika na pia kwa nguvu zote zile nitahakikisha kwamba mwezi huu wa 4 tunaimaliza final. Bwana, basi tuachane na hayo, tuje huku kwa jamaako. Jamaako baada ya matatizo yote yale kumtokea, kukatwa sikio na nini, alikuja huku. Mimi nimekuja hapa kuongea na mheshimiwa. Bado sijampata huyu binti mshenzi huyu Zichun. Nimeshindwa tena kumkamata. Sasa kama umeshindwa umekuja tena kwa mheshimiwa, hapo si ni kujitakia matatizo. Naambia sasa tutafanyaje? Hakuna yote yule ajuaye ya kwamba kuna nini ambacho kitatokea baada ya hapa. Basi aliyosindikiza watu hao walokuja huku chini, walokuja milimani. Mimi ndo mtu mkubwa sana huku milimani eti. Yaani mpaswa kunizarau kama kuna lolote lile. Yaani wewe tuma barua tu nitakuja ndani ya muda mchache sana. Niambia usijali, kama kuna lolote lile basi niite mara moja. Basi sawa, tutaondoka. Ambia kaka Pele, unamuonaje huyu blaza eti? Kaka. Oya kaka. Wasi ndo ulikuwa nataka awe mpenzi wako huyu, ulikuwa nataka umuoe huyu binti. Imekuwaje unamuita kaka sasa hivi? Huyu binti hajakushawishi kwa chochote kile, si ndio? Usiniambia kwamba tayari kakushawishi huyu. Usiniambia kwamba tayari anaambia sijasema hivyo. Ni kwamba tu binti tabia yake kidogo inaonekana kama mwanaume, kwa maana nimetokea sana kumpenda kwa tabia hii aliyokuwa nayo. Ni amechangamka sana. Ambia kaka, usivutiwe na huyu binti. Haiwezekani hiyo. Bwana, basi baada ya kutoka kule milimani walikuja huku. 你这人高马大的，胆子怎么那么小？我去了趟土匪窝，我还得了3根金条呢。什么金条啊？启春啊， Zichun, 你和铁龙结拜。 Ambia sasa hivi umeunga ndugu na Tilo. Lakini kumbuka wale ni mabanditi. Kama ni mabanditi sasa kuna shida gani? Nao pia si ni watu wanaweza kupambana vita kama sisi. Kwani kuna shida gani mabanditi? Kwani hawawezi kupambana au ni kwamba unawachukia sana kiasi hicho? Nao pia ni binadamu eti wanaweza kupambana pia. Ambia basi sawa, tuseme wewe umewini katika hili. Ambia wewe ujui tu ni nguvu gani alokuwa nayo Tielon. Kama atatusaidia au kama atatoa msaada na kutuongezea nguvu kazi, itakuwa ni nzuri pia kwa upande wetu, tunaweza tukawaondoa tu kama hivi. Basi walikuwa kiendelea kupiga story njiani na kwa kizidi kurudi nyumbani walipokuwa. Wanapoishi sasa hivi. Bwana, sasa kwa huyu jamaa wako
alikuja mkewe. We mpumbavu, umekuwa ukai nyumbani siku hizi, umekuwa uko wapi? Au kuna mtu mwingine huko, kuna kibenteni ulompata huko? Aya. Ambia unafanya kitu gani wewe mwanamke mpumbavu? Mwanamke crazy kabisa. Nimebaki na sikio moja sasa hivi na bado ninaendelea kutoa kama hivi. Unategemea haya, ondoka eti. So sehemu ya kuongelea hii. Yaani bado unashindwa kuja nyumbani afu unanifokea kama hivyo. Kuja nyumbani kwa siku nyingi sana afu unanifokea kama hivyo. Ambia sasa usiwe kama hivyo eti. Kumbuka hii sio sehemu ya kulia hivyo. Hii sio sehemu ambayo unafaa kulia kama hivyo. Huyu jamani ito Shen Shimei. Kuna huyu mkewe ambaye jina lake nitakupa baadaye. Shen Shimei. Unaambua bibi na bwana wote tabia zao ni zinafanana. Yaani tabia zao ni kama ni moja hivi. Usiseme hivyo eti, kumbuka pale sehemu gani. Basi hapa anaishi jamako Kionayo. Ni muda mrefu sana tujamuona huyu jamaa. Ana sura ngumu kishenzi. Basi baada ya kuongea ilibidi waondoke. Maana wamekaa nje hapo pasipo kukaribishwa au pasipo kuitwa ndani na mheshimiwa. Basi upande pili uko alirudi nyumbani. Yufei alikuwa hapa. Kaka, uko salama vipi? Hali yako ikoje? Umeumia sehemu yoyote ile? Ambia vipi kaka, eti uko salama kaka? Ambia nipo sawa. Jamani kila mmoja tupumzikeni jamani. Basi libidi wasambalatika pate kuweza kupumzika kwa maana tayari wamefika katika sehemu ambao wanafanyia kazi yao, katika sehemu yao ambao wanapumzika hapa. Basi binti alipokelewa na mumewe pia na mtoto wake, walizama ndani. Basi tukiachana na yote hayo, upande wa pili tunamuona dogo CU. Alikuwa huko, kuna mizigo ambayo yuko nayo, kaileta huko katika kijiji ambacho binti Zichun anaishi. Unaona? Kuna mizigo ambayo kaleta, inabidi kuwa makini tu, tukifika pale inabidi tutulize. Sasa kumbuka huyu CU waga anampenda sana Zichun. Mizigo ililetwa moja kwa moja mpaka huko. Aambia hoya mheshimiwa, hii ni kitu gani? Umeleta nini hii? Jamaa alitabasamu, alionyesha kutabasamu tu. Ambia mbona unatabasamu afu unge chochote? Kuna nini mpumbavu kwa? Alikuja binti Zichun. Aambia ni kitu gani? Aambia nimekuletea silaha pia na dawa. Aambia kwani kuna kitu gani wewe? Aambia usipige kama hivyo eti, nimehangaika sana kupata vitu hivi. Kwani nini sasa? Usifungue tuone. Sawa. Jamaa alifungua. Aambia hizi hapa ni dawa, hebu angalia. Aambia Zichun. Hizi hapa ni dawa, kama kuna majeruhi wowote, kama kuna watu pia ambao wamejeruhika pia wanaweza kutibiwa na dawa hizi. Akiwa hapa mmeo anaona uivu balaa. Sasa kumbuka mmeo anaga chochote kabisa cha kuongea huyu. Yaani ni kama yeye ndo ameolewa hapa, ni kama anakontroliwa hivi na mkewe. Aambia ni nzuri sana kwa matibabu. Kama kuna watu wote wale ambao wameumia, ni nzuri. Basi jamaa aliomba nafasi ya kujiunga tena katika kikundi hichi. Binti ikabidi kwanza angalie. Akaona kuna migombora iko huko, kuna viazi viko huko balaa. Sasa binti yoga na akili sana kukurupuka. Wote tunamjua vizuri kabisa. Pia kuna silaha ambazo zipo kwa ndani huko. Silaha. Hajajaja. Uko vizuri eti wewe. Ulijuaje kama nahitaji silaha eti? Aambia ni kwamba tu nimekuletea vyote hivi. Aambia ndio. Usijali eti. Aambia kwa kuwa mimi niko hapa nitahakikisha kwamba auhangaiki. Sasa jamaa akaanza kuzungumzia vitu vingine. Mmeo yuko hapa. Aambia usijali. Mimi niko sawa. Nitapokea zawadi yako. Aambia sasa. Aambia sasa kitu gani? Nataka nijiunge eti na kikundi chenu hichi. Umesemaje? Zichun. Aambia nataka nijiunge eti kwenye kikundi chenu hichi na mimi pia niwe mmoja kati yenu eti. Aambia kuwa mmoja kati yetu sio ngumu, inawezekana. Lakini mimi sijui kama babako anaweza kukubali, kama mzee wako anaweza kukubali. Lakini hata hivyo pia kwa mdau nafikiri pia, yani aambia usijali. Kila kitu ni sawa. Unaweza kuondoka sasa hivi.
Jamaa wako alihakikisha kwamba ameleta mizigo ambayo alitakiwa kuileta, afu baada ya hapo aliondoka. Bwana, huku upande wa pili jamaa wako alikuja. Kumbuka inatakiwa kazi kubwa sana ya kuwafunza hawa vijana, kwa maana ndo kwanza walikuwa wanapewa huji afu wanajiunga, kama unakumbuka. Inatakiwa kazi kubwa sana ya kuwafunza hawa vijana mpaka watakapokuja kuwa ma-expert katika vitu hivi, watakuwa wazuri sana. Ambia vipi, mbona wote mko kama hivi? Aliwasimamisha moja kwa moja. Vijana wamechoka balaa. Aise, unaambiwa ni wavivu. Ndo kwanza wamejiunga, hawajawahi kujiunga kabisa na jeshi hawa. Ambao wote kuna sehemu ambazo zinauma hapo. Kila mmoja na sehemu yake ambayo pana maumivu. Basi attention, ilibidi watu wakae attention. Bwana, wenyewe hata wafahamu sheria za kijeshi. Wapo tu. Jamaa wakaweka mikono kwenye nguo. Jamaa wako elewi kitu hapo. Afu anakoroma eti. Huyu ndo Mr. Burudani bwana. Bwana, hiyo ilikuwa ni episode ya 15, tani moja kwa moja katika episode ya 16 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Bwana, kumbuka kitu anaita Kill the Japanese. Tukizidi kabisa kusonga mbele bila mashaka, bila tatizo yoyote hile, na Mr. Burudani ni the Jolly Voice. Bwana, namba zangu ni zile zile, jumlisha 18520811037. Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani the Jolly Voice. Hiyo ilikuwa ni episode ya 15 katika kitu safi kabisa, mashine bomba wanaita Kill the Japanese. Tukutane moja kwa moja katika episode ya 16 na kuendelea. Wako ni mwisho kabisa episode yetu ya 15. Tukutane katika episode ya 16 na msina budi dhidi ya kusema bye bye. Tukutane huko.